go, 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 kwanza naweza shukuru makochi wangu kwa hiyo opportunity wamenipea kuitwa hapa si rahisi lakini mimi God amefanya nikaitwa tumekaa nje for long sana juu ya ile ban tulikuwa tuna feel pain sana vile hizo makantisi zinacheza na sisi hatuchezi so mimi kitu naweza sema hiyo opportunity kukaa one year bila kucheza ball competitive football ni noma sana. So miki tunaweza sema tumepewa opportunity tunaenda kucheza hiyo friendly. Na tunataka kupromise watu wetu our country. Tunaenda tukua make proud. We are going for the win. Because hatujaicheza now hatujui vile wanacheza lakini pia sisi hawajui vile tunacheza. So mine the same gravity au mwa venye tutatrain ndo tutacheza and then like our atujaicheza nao is our first maybe match and like venye tutatrain ndo tutacheza and like venye naona taken call bench na tupush pia sisi tunasukuma bidii tu yeah my fans kitu naweza waambia this time round tuko hapa tumepata hiyo chance atutawangusha